Hey, mzee, mzee. Walai si nimefika tu yuma street mtu wangu hata sijui naenda wapi bro. Yaani sijui naenda wapi mtu wangu. Unanielewa? Lakini nafika huko mbele kwani iko nini? Kue kue. Hala. Mademu wengi kwani? Brother, brother. Ah, niaje buda? Rada. Fiti fiti bang. Eh, uko fiti? Niko swada hey, bro. Unafikaje? Mazoja nimetulia hivi kwanza kwa hii road. Nilikuwa nafika hivi. Bado nimefika nime confused kati. Niko confused sana. Eh, mimi yani hapa niko majaba, majaba kana flow. Eh, kana flow. Lakini niko ndani kule ma. Mali unataka nikolea? Eh, sasa ndo tradition tusikie. Kwani huko ni wapi kwani? Kwani uko wapi huko bro? Kwani? Ah, eh, hey, niaje? Shida wapi bwana? Wameniibia bro. Kuna msanii pita. Amepita, ameenda hivi bro. Amele, unajua amechukua nini wala? Amechukulia tenje bro. Kwani iko nini? Brother, mbona hukumuamini bwana? Bwana si kumuamini, anataka kutakula jaba bro. Wewe fanya hivi, acha nikupeleke. Nikupeleke kwa demote maana jo pesa ajificha. Unamjua? Ameenda hivi. Tufike bro. Twende, nikupeleke. Tufike bro, tufike bro, don't show. Kwani iko nini? Siamini watu. Kwangi mzuri. Siamini watu. Jamaa kiba naendanga hivi. Huku. Eh, tufike, tufike bro, kwani iko nini? Utashika eh. Mimi ni mbaya bro, kwani iko nini? Kue kue. Hapo hapa. Eh. Hapo hapa. Eh, kwani iko rada bro? Rada. Mimi sina siko na bro. Mimi siko na bro. Siko na bro. Sasa leo hebu nielewe. Wao ndomgelea kidogo tu bro. Hakuna bro, kwani iko. Hapo sio. Unda usichukue. Unda kuzo. Sio, sio bwana. Sisi watu wa. Wewe unajua bado tusaidie sisi watu wa redi. Wewe uliona sisi tumeiona. Ah, paka bro, kwani iko nini? Kwani hivi? Toka nenda. Usiangalie nyuma.